pinduru ya Simba. Warmo yale, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa pinduru ya Simba. Warmo yale, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Again, listen, brother. Dado yo. Boca le go batani. Boca go batani. Duba que la sala ya gasa. Aquí está ni. Ona la guardé de mi larmo no fe. Dirka no fe. Moshuma, makamu wa rais. Wiki kama mbili iliyopita iko watu walikuja hapa. Walibebwa na lori. Lakini hawa hawajabebwa na lori, ni wenyeji. Kwa hivyo tunawashukuru waki Sangabatha. Duba waisa ninjen. Na chakasa ijon. Chakasa. Chakasa ama. Noja makanga dumnu. Waif gadum. Waif gadum. No sirkal jarufen. Sirkal suni sankeji rachu mfetani. Mfetani. Lami Kenya Kesat Kaguba Sunjur Kag William Ruto Walileja Tinjur Tokole Ninjur Lami Narbe Juana Sena Mumdika Akasivu Amale Jolen to Najali in Dubatina Tavadali Lave Tanini Luwaifa Mudo Meshima Deputy Rice Na rais wa tano wa Kenya. Moyale ni a special area. It's a special area for us. Kama community na kama jamii ya Marsabit. Hapa ni border. Karibu 5 years ago tulikuwa promised ya kuwa Moyale itakuwa Dubai. Wakati Prime Minister ya Ethiopia na Uhuru Kenyatta walile foundation stone kwa border. Mpaka saizi hiyo project imefail. Ingesaidia hii vijana wote. Ingesaidia wote. Maneno ya ajira na maneno ya border. Shida ya pili ni inaitwa border trade hapa. Watu wanasumbuliwa kufanya biashara kwa border. Hata wale wangeweza kufanya biashara ya halali wanasukumwa mpaka kunakuwa na biashara mingi ya panya route. Sisi tunataka wakati utakuwa rais na utakuwa inshallah wewe utahakikisha Moyale utaangalia sababu rasilimali kubwa ya kaunti ya Marsabit iko Moyale. Jambo lingine nataka kusema hivi, sisi tunaambiwa Raila anasimama kura na pia William Ruto anasimama kura. Nataka kuuliza watu yetu. Isi William Ruto fi. Raila Odinga enutiri sanijir. Ruto. Ruto. Enutiri sanijir. Ruto. Mayor Ruto na Garcisa. Dupi la meso. Boraniwa ni niede. Fulaga latiba ya haloni mbatuwe. Ruto ni school jare. Madarasa jare. Sipital jare arambe toche kanadeni kayukaima wane du contribution edu toche wane bila kisi yo Nairobi tinamigari bil shilingi million shani vagabu itigadune million sadika mnalamba sena imbas lame akasi galat kaba. Galat kaba. We gurba e gabo. Duba wale jirani. Viongozi chakasukam. Gafkam BBI dani. Gafkam BBI dani. Revenue allocation dani. Ak rasilimali Kenya godan.
Gavli bir petition parlament kes. Ega Joel, Ega. Ega tafadhali. Ega, Ega. Ega mila sani. Duba. Wasunchuf. Laminu walile jate. William Ruto challa. Duale challa. Warihanto kolen walile jan. Wanjedan. Lafti de san. Kesuma taborana. Lafshifta kapdu uyedan. Akasla getani. Betani. Akasivu, no la menu curado, no vi, la navas lucab, la moja no tuba, no ya la tubat, la moja no carcar, se carcas no gen, la moja circala gate, ibgen be calamirimin, tenemle, caluvio, gozite sanitim. Moyale mzima. Mimi nasema hivi na nitasema kwa muktasari ya kuwa sisi hatuwezi kupigia kura yule hata haja tusaidia. Yeah.